yako inastahili kutukuzwa Baba. Baba, umetupa Baba jioni tena. Tukae nyumbani mwako ili tupate kusikia kutoka kwako Baba. Gusa afya zetu. Maisha yetu Baba. Gusa na taifa letu. Umlinde rais wetu. Makamu wa rais na waziri mkuu. Na mawaziri wote. Baba wizara zote. Baba idara zote. Linda na bunge Baba bunge letu. Wabunge wote Bwana. Makuu wa mkoa, wilaya Baba. Na Baba wa rema vitongoji vyote. Baba neno lako litamie taifa letu. Neno lako lifanye taifa letu Baba wa rema ipige hatua kiuchumi. Na Baba neno lako likitamia watu wako. Asante Baba kwa wema wako na utukufu wako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza siku ya Jumatatu kuhusu maombi ya msamaha. Lakini Bwana akiweka msingi siku ya Jumatatu, na siku ya jana Bwana akiendelea kuweka msingi lakini pia kupitia nasi katika mtu mmoja aliyetenda mabaya mengi na jinsi alivyoomba msamaha, ambayo ni Mfalme Daudi. Sasa mtu wa Mungu, kuna wengine ambao leo ni mara yao kwanza kufika. Maombi ndio njia tunayemfikia Mungu. Tunasema na Mungu kupitia maombi. Unapoomba moja kwa moja unakuwa uko mbele za Mungu. Na unaposema na Mungu ni vizuri kuwa makini, kwa sababu kuna wakati watu wengi sana wanakwenda kufanya mchezo mbele za Mungu. Na kama unavyojua, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unapokwenda mbele za Mungu ni vizuri uwe na maandalizi. Imetokea leo unakwenda kukutana na mtu ambaye ni mara ya kwanza unakutana naye. Kuna wakati mwingine huwezi kuongea kwa kujiachia sana na kufunguka sana mbele zake. Lakini huwezi pia kutukana. Huwezi nayo kulaumu. Lakini mara nyingi tumefundishwa maombi pasipokuwa na heshima mbele za Mungu. Watu wa Mungu, jinsi unavyoenda mbele za Mungu inatoa taswira kama unamheshimu Mungu ama muheshimu Mungu. Mkao unayekaa, jinsi unavyoongea. Watu wa Mungu, kuna wakati mwingine mtu angekurekodi jinsi unavyoomba ukiwa mbele za Mungu ungejilaumu. Lazima mtu wa Mungu ujue unakuaje mbele za Bwana. Nilikuambia ya kuwa zipo njia nyingi za kumfikia Mungu. Iko namna nyingi ya kuweza kumfikia Mungu. Nilizitaza hizo namna ya kuweza kwenda mbele za Mungu. Sio kila wakati wa maombi ni wakati wa kuomba upewe tu. Kuna wakati ambayo unahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima wako, wakati afya yako haiko vizuri. Kuna wakati unahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, hata kama hauna chakula cha kutosha. Kuna wakati unahitaji kuliitia jina la Bwana. Hiyo ni moja kati ya namna pia ya kuweza kumfikia Mungu. Kuna wakati ambayo sio kuitia jina, liitia jina la Bwana, bali kumuitia Bwana kwenye tukio. Kuna wakati ambayo unahitaji kuinua nafsi yako kwake Bwana. Kuna wakati wa kumtafuta Bwana. Kuna wakati wa kuikaribia kiti cha rehema cha Bwana. Unaikaribiaje? Sasa watu wa Mungu, kama tulivyojifunza, unahitaji kujitambua ya kuwa sasa ninaomba maombi ya kwenda kula. Ninapaswa kufanyaje? Ni namna gani nimuombe Mungu? Je, nimuite Bwana katika tukio? Ama je, niliitie jina la Bwana? Ama je, nimuinulie Bwana nafsi yangu? Ama je,
niikaribie kiti cha rehema cha Bwana. Hayo yote ni namna mtu wa Mungu. Lakini sasa, jana nilikuwa nimepiga hatua nikafika kwenye maombi ya msamaha. Watu wa Mungu, kuna kigezo kimoja tu ambayo ukitimiza, basi bila shaka maombi yako ya msamaha. Unamwona kama kicheko. Baba. Wale baba wako mdogo mwenyewe. Hajamuita hata baba hata siku moja. Mimi wala usiniite baba. Nasema kwa watu wa Mungu. Tutengeneze kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndipo tuende kwenye ulimwengu wa kiroho. Utaona Mungu akitenda. Sasa watu wa Mungu, kwa nini unaweka msisitizo kwenye haya? Maombi yako ya msamaha haiwezi kujibiwa pasipo kusamehe watu wengine. Hamchungaji, nimemsamehe. Lakini mtu mwenyewe haji kwangu. Anapita pita kwangu tu. Hajaambiwa aje kwako. Umeambiwa ufanye nini? Uende kwake. Hamchungaji, mimi sina shida naye. Nilini umempigia simu. Nipigie simu yeye. Hujaambiwa akupigie simu. Ndio maana mimi sikwambie kwa atakupigia simu. Na kuambia umpigie nini? Simu. Hajapokea simu, muendee siku moja. Na kuna wengine ambao wanamaliza miaka mingi wajaenda vijijini kwao, sio eti hawana hela kwenda. Anahofia ule uchewe pale kwenye kijiji chao. Kashaambiwa na mchungaji, wale wadogo zako wote wachawi. Hataki kwenda, twende Bwana. Kama wao ni wachawi, sisi ni wa Mungu. Aliyepo ndani yetu ni mkuu kuliko aliyepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema hivyo kwa Mungu. Kama nitasema haya alafu wewe uishie kushupaza shingo, basi nakuhakikishia kuwa wokovu imekushinda. Mimi nasema hivyo kwa sababu najua ya kuwa tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, kuja kwa Yesu itakuwa kama kufumba na kufungua. Kama utakuwa unatengeneza na watu wengine, utakwenda mbinguni, utaweza kwenda. Utaweza kwenda kumlaki Yesu. Ajapo mwana wa Adam akukute hauna neno na mtu. Watembelee ndugu zako watu wa Mungu. Watakie hali. Tuwe na moyo wa upendo kwa ndugu zetu. Yule mama mkwe, yule baba mkubwa, yule mjomba yule, ndugu ya mama yako yule yule, mtumie angalau nguo. Mnunulie nguo. Wasaidie watu. Mimi nasema ya kuwa hapo ndio funguo ya baraka zako. Umewekewa mkono wa chungaji mpaka nywele zingine zimeanza kufanya nini? Lakini bado huko vile vile. Shida sio kuwekewa mkono. Huo mlango uliyefunga ufungue ili Bwana azidi kukubariki. Amina. Maana wewe ulipooka ndio ulipokata, ulipokukaribia Mungu ndio ulipoanza kuwa na wasa na ndugu zako. Ondoa jambo hilo. Tupende wote. Tusizuie neno la Mungu kwenda. Mimi nataka nianze na kwa ndugu zako. Injili yangu inaanzia kwa nani? So mama Mushi. Ile ukoo wa Kiaka na Wamushi huko huko ndio panachimbika. Kama uliko wataga, mimi nataka nipie unionyeshe pale sasa. Umenisikia Selina? Wale ndugu zako na wataka. Grace. Nataka niwaendee wale ndugu zako. Injili yangu ipo kwa wale ndugu zako. Meni. Injili yangu kwa wale ndugu zako. Nikifanya hivi nadhani itakuwa safi sana. Nione huko. Hakuna sehemu ya kujificha sasa. Wanaweza sio. Mimi nataka niishie hapo watu wa Mungu, lakini nasema hivi. Neno la Mungu litatuongoza kwenye kuomba maombi ya msamaha. Of course Mungu anatazama neno lake ili apate kulitimiza. Neno la Mungu linasema ya kuwa tuwapende maadui zetu. Tuwaombee mema. Neno la Mungu linasema ya kuwa
Bwana atusamee maovu yetu kama nasi tunavyowasamea waliofanya nini? Waliotukosea. So watu wa Mungu, jaribu kutafakari dhambi. Kesho tunataka tuende mbele za Mungu kwa jumla kwa ajili ya msamaha. Nitaongoza watu kwenye msamaha. Utaona moja kwa moja kama kuta zote zinadondoka. Kuta zote zinadondoka. Ndio maana umetambua kuna mtu ambaye alikuja tengeneza na mpigie simu. Kama alikuwa ongea na wewe ataongea na wewe kwa sababu sasa hivi neema imefunguliwa. Amina. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Kesho nitaongoza watu kwenye kwenda mbele za Mungu katika toba. Lakini kumbuka ya kuwa ili toba yetu ifike, nahitaji kuomba msamaha kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mkoa wetu, kwa ajili ya ukoo wetu. Unajua jinsi koo zetu zilizokuwa. Koo zetu, kuna koo zingine zilionewa sana. Lakini yupo mmoja katika huo ukoo ambao ni wewe. Mungu ama Bwana, utazama mtu mmoja anayesimama na neno lake ili apate kufanya nini? Kuitimiza neno lake. Ni wewe ndio unayechelewesha ule ukoo wako kumjua Kristo. Nani mwenye swali kwenye nilichofundisha? He? Asante. Ulipokuwa unafundisha nikapata kitu ambacho kukijua leo hii. Kipengine hicho nimeshakifahamu, ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza mara zote kwenye kufundishwa huko kwamba habari ya msamaha, msamaha. Kwa hiyo nimekuwa nawaendea sana shahidi jamaa yangu yule pale. Sasa nikawa najiuliza sana, hawa watu mbona kwenye napotaka kutafuta amani kwa nguvu sana, wengine wachache, mbona wengine wanajitahidi sana kukwepa? Napotafuta mazingira ya kwamba mpaka nitafute amani naye, nakutana na mazingira mtu anajitahidi kwa nguvu zake zote, anapepesha, hataki mazingira ya kutaka tupatane. Hata nikawa sielewi ni nini. Sasa ndo hapa nimefundishwa kwamba hawa watu shetani anasimama upande wa kwamba tuendelee kukosana, lile bifu liendelee ili wapate nguvu na wao wafanikiwe, maana yeye kwake haimzuii kufanikiwa. Yeye anafanikiwa sana, tena anafanikiwa mpaka kwenye mgongo wako, maana tayari amesimama kwenye nafasi yako. Maana kutokuongea na wewe yeye kwake ni faida, maana shetani si anatenganisha watu. Lakini wewe kupatana naye na kuendea wengine kwako ni faida. Kwake ni faida, kwangu ni hasara. Ya hiyo ndio changamoto ambayo ndio maana mimi ninapoambia watu ninapoenda omba msamaha, si tu umekosa. Ndio. Wewe umekosewa. Ndio maana yeye ndiye aliacha kwanza kuja kwako. Yeye ndiye anayepitaga mtaa wa 10. Yeye ndiye anayekukimbiaga. So, yeye ndiye anajua kosa. Yeye ndiye anatakiwa aombe msamaha. Lakini unapoomba msamaha, umejishusha, ina maana Bwana atakuinua juu. Wanajua. Na wanajua kabisa unapokaa mbali, anapokwenda, anakwenda na neno la Mungu. Shetani akamwambia Yesu nini? Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi ujitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikua mguu wako katika jiwe. Ndio maana mtu yote ndiye mtume hapa aenda patana na ndugu yake, ndugu yake anamwambia unafanya bure tu wewe, unakaa kanisa ni bure tu wewe, vifungo viko huku. Ni kweli vifungo viko kwao kule, wamezishikilia. Funguo zako mimi nilishakupa. I have given you a keys. Nenda uchukue funguo zako kwa wale. Funguo zako za baraka ni wale ndugu zako na wabaya. Hata kama nikiomba nikiweka kukopita mkono, mguu wako kichwani mwako, hamna kitu. Nenda go. Ya, nani niongeza ya swali. Hapa ni swali sasa. Sasa kuna mchezo ambao kwenye haya mambo ya kuomba msamaha, kuna yani unakuta mwingine huwa anapeana hao wabaya taarifa kwamba bwana huyu mtu bwana anatusakama na kuomba msamaha, atendeza nani. Sasa utashangaa mwingine ukimpigia simu akisikia simu yako anakata, hatupige mara 50.
mtu muhimu wa karibu kazo ndao itafuta amani mwingine anasema kwamba ah kwa nini tusiendelee hivyo wewe nini bwana wewe nini mbona unatusumbua sumbua unaona mbona tusumbua sumbua anakatisha tamaa kabisa sasa ndio hiyo unayosema kwamba nguvu yao iko kwenye hapo wewe mwandikie message mwandikie message ukishamwandikia message 40 sio kwa mwezi tu 40 mpaka kwa muongo, 40 mpaka kwa mchawi, 40 mpaka kwa mtu aliyeokoka. Pale 40 iko pale watu waliokoka. Musa alifunga siku 40. Yesu alikana wanafunzi wake siku 40. Yesu alifunga siku 40. So 40 ya yeye kukwepa. Wewe kama anakusumbua wewe ndio niombe. Watu aliyekuwa wanapigwa chenga na watu hao, je, nilipokuambia utamkuta ukumkuta? Sasa wewe niambie ukitaka kumpigia simu kama unapiga simu apokee. Nitasema katika jina la Yesu atakapo. Kwa sababu umeolewa na mwanawe. So hiyo unachokifanya hapa inaweza kupelekea ukavunja ndoa yako. Sasa nataka nikufundishe ili siku moja utakapoingia kwenye ndoa yako isikupe shida. Hata kama unafanya kazi wewe mwanamke, kufanya kazi na yale majukumu ya nyumbani ni vitu viwili tofauti. Na hili ni jambo ambalo mimi nitahitaji kuifundisha vizuri, maana wamama wanayefanya kazi akiolewa inawezekana akirudi naye ananyosha mguu. Wewe mama mwenye nyumba, hata kama unafanya kazi umerudi ndani, inawezekana kuna mtu amepika chakula pale, lazima uende kule jikoni. Chakula haijafika mezani, umesha akiki kama iko kwenye standard ambayo kama ni mume na kama ni wanafamilia hawataona kero. Lakini kama na wewe mama, chakula unaidakia hapa hapa mezani. Haina chumvi. Inaulizwa hapa mezani na wewe upo. Unaanza kumtolea aliyeandaa. Yawezekana ni mtoto, yawezekana ni ndugu, yawezekana ni mfanyakazi. So kinachofanyika watu wa Mungu, unamfundisha, akishamfundisha anamwambia unaporudi bwana, yawezekana maji yanakuwepo. Lakini hata maji ili ufanye mazoezi, hata maji unayoga wewe inatakiwa uchote wewe. Hata maji unayotumia kwenye kufua inatakiwa uchote wewe. Ili umechoka ndio, lakini angalau ufanye kazi. Inatakiwa na yeye ndiye amechelewa, lakini Jumamosi haendi kazini, kwa nini asiingie nyumbani yeye apike ama Jumapili? Hata yule binti ambaye ameajiriwa na yeye apumzike. Hivi ndivyo watoto ambao wazazi wao wana uwezo walipopotea. Watoto wako unawaonea huruma, yule mfanyakazi ndiye naye uliyemleta ndiye anayefanya kazi zote. Atakapoolewa atakuwa mwanamke bora, lakini wale vitoto vyako, vile vitoto vyako vitakuwaje? Vitakuwa legelege, utarudishiwa. So kinachofanyika, aombe neema ya Mungu alafu apate kibali ili amkalishe, asimseme mbele ya watu, amkalishe chema, amfundishe, amtazame. Kuna wakati mwingine unaweza kumlaumu huyo ya kuwa fanyi, lakini unaweza kukuta nyumbani kwao ndio zile type ambayo mfanyakazi alikuwepo tangu yeye akiwa ananyonyeshwa, amekuwa yeye juu. Hata kuna mabinti hapa, mimi siku moja natoa mtihani wa kupika ugali, kuna mabinti hapa ambao wajui kupika ugali hapa. Msije mkaniaibisha mchungaji wa kupika ndoa alafu ugali na kurudisha kwenu. Haya mabinti, mnajua kupika ugali? Wali je? Wewe mwenye nguo zako za ingine unazifua ovyo ovyo. Yule kaka watu ambao nguo zake ni nyeupe nyeupe na usipo utafua, utafua na vile unavyofuaga vya kwako atakuwa bali. Anakurudisha kwenyu. So kinachofanyika, Michael atamfuatilia. Yawezekana kwa mlaumu ya kuwa afanye, lakini mazoea na mazingira ya kumruhusu ajui. So achukue jukumu la kumfundisha. Baada ya hapo hatendi vizuri,
anaendelea achukue mtu mwingine amweke nayo, imeshindikana aende katika habari za neno la Mungu. Mchungaji kabwengwe kagalavu vibwengo, inawezekana ni vibwengo tu, imeshindikana achukue mtu mwingine. Ikishindikana hapo, mtu wa Mungu, mashahidi wako, mwambie Bwana, hebu kajaribu mbele ya safari huko. Pigia Bwana makofi makubwa. Mbele ya safari huko. Huna ubaya kabisa, hata yeye mwenyewe anajuta kwa alinifundisha, lakini wewe hujamfundisha, hajui. Watu wa Mungu nasema hivi. I am very strict. Ndio maana mimi kabla sita kufungisha ndoa kwanza lazima nione umejua kupika ugali mimi, usije na kufungisha ndoa alafu kesho unaambia mume wako kwa bwana darling kanunua ugali kule kiosk bwana sije kupika ugali. Kama unamwambia kaka watu aanze kupika ugali wewe. Baadaye anaanza kulaumu mchungaji. Yaani mchungaji aliye mchungaji. Wewe. Nasema ibo tu. Hii ni saa ya suluhisho ya mambo yaliyoshindikana katika maisha ya watu duniani. Ni wakati wa mwisho, Yesu anakaribia kurudi, ndio maana haya yote Yesu anaweka sawa. Bila shaka kila siku makanisani swako ndoa wanafundishwaga mabinti kabla hajafungisha ndoa. Ni lini wamekaguliwa wame kama anajua kupika wali? Nyosha mguu wako mchungaji, siku moja mwambie pika wali. Sheze. Mwambie nyanyue kuku. Amtengeneze. Wona dhani hawa mama wako sasa hivi anakutukana. Anasema nale kufundisha kukata kuku hivi. Hajatukana mama yako? Mama yako ndiye alikufundisha kukata kuku hivi. Kuna jinsi ya kukata kuku. Saa nyingine hajawahi kutengeneza kuku. Unakuta amemkatakata kuku la manyoya. Aje kama. Maji yanachemshwa. Kuto kujua ni kitu kibaya. Kwanza umeaibisha mume wako. Ya pili umeaibisha wazazi wako. Nasema hivyo watu wa Mungu. Shule ya kufundisha watu, mimi mama yangu akuzaa binti kwetu. Mimi nilikuwa na mdogo wangu wa kiume. Hata kama angekuwepo mtoto wa kike. Baadaye mama akawa nakaa na sisi na mtoto wa dada yake wa kike. Lakini watu wa Mungu, mimi nilikuwa nabeba maji kichwani. Unaosha vyombo na pika. Ndio maana mimi hata nilipoanza kuishi sikuzoea masuala ya kwenda kula ndani. Nilikuwa siwezi kushiba. Kitu mtu atengeneza na tengeneza dongo. Na kueleweka. Alafu nafua shati, alafu nakana, nanyosha na mguu. Najipepea alafu natupia. Lakini sasa wewe mtoto wa kiume umfundishe atakupika. Amebaki peke yake. Fundisha watoto wote wa kiume na wa kike. Kuna mazingira ambayo inamlazimisha mtoto wa kiume apike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwingine mwenye swali kabla? Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kumleta hapa siku ya leo. Bila shaka. Kwa sababu umefundisha kitu ambacho kimenihusu kabisa. Miaka ya nyuma, nilikuwa nawaangalia sana wapenzangu. Sasa. Kila kitu na mahitaji ya kula nilikuwa nawekea oda. Mpaka nyumba nilimjengea mama mkwe wangu. Hebu tupigie kwanza makofi makubwa. Sasa baadaye upande wa mamangu ukimwambia mume wangu labda mimi mama hata shilingi 10,000 yani hata siku moja hatoi, hajawahi kutumia baba yangu hata mama yangu hela.